Kiongozi. Yeah? Ati ulikuwa unasema nini? Hey! Nilikuwa naambia Raila hapa, jameni. Sijui kama mama nyumbani ataniruhusu, akiniruhusu labda naweza kupata mtu wa kuwa ananitengenezea mambo yangu upande hizi juu. Hey, sasa huyu mtu mwingine ndio kusema nini? Ebu acha niulize baba. Hey! Baba! Eh? Ati kiongozi anatafuta nini Kisumu? Ndogo ndogo. Ati? Ndogo ndogo. Mambo ndio hiyo. Lakini wewe baba, ungemwambia Kisumu hakuna ndogo ndogo, kuna kubwa kubwa. Kiongozi. Yeah? Ati nasikia unatafuta ndogo ndogo. Hiyo siwezi. Mkubwa acha kuniruka kipendelo ki Yesu. Sasa ni nani anaweza kusaidia kupanga mambo yako kama sika kamdu? Lakini ujue Kisumu hakuna ndogo ndogo, kuna kubwa kubwa. So ujipangi. Jameni. Hiyo ilikuwa the DOS special edition. Wow! Alafu nazo siasa za BBI. Zimenize. Zimeanza ku nice mbaya. Mimi leo hiyo mambo ya BBI sitaki niongelee sana. Nataka kwanza nisome ukurasa kwa ukurasa, alafu nikuje niwaandalie. Thank you so much for watching. Like, comment, na kama uja subscribe, kafinye ako ka button, kafinye, kabonyeze tu, alafu finye ako kakengele, alafu finye hizo bells.